طب يقرر يعني كنت رايح اوف لاين نيكولاي tutafanya ila kutembea ati nasema aje kai pole hapana sikuwa nimesikia unajua nilikuwa na connect nilikuwa najaribu ku connect at the same time umeanza na hiyo story lakini atuko nasikia nani ana introduce Njoroge Sawa. Asipa. Wameona? Wameona iko sawa. Nashout. Nashout. Mm, iko sawa, iko sawa. Oh. Eh? So niko nikiwa hapo niko sawa ama Asipa frame? Unaona giza? Haja connect. Na bado basi sio sisi junani anasema ati haja connect. Hapana kuna hapa. Imetolewa? Ni kamera ilikuwa inafanya hivyo cable. Sio hiyo kibao. Basi hiyo connect. Sawa. Hapa nyumbani kwao. Lakini moja kwa moja tu nizungumze na yule mbunge wa eneo hili, Charity Katambi aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili la leo. Huko tukiona maafisa hao wakiendelea na kazi yao. Pengine utueleze kuhusiana na ile wito wa haki kwa familia hii ya Jeff Mwathi ambaye alifariki takriban mwezi moja iliyopita. Asante sana mimi kama MP wa Joro Constituency Katambi nimesikitika zaidi na leo nataka pia niseme nimefurahia vile Kidiki na timu yake yote ya maofficers ameinstruct ikuje ground na pia leo ni siku tumeambia wananchi wa cooperate na nimefurahia wananchi wameenda ambapo Station
from what you think it will do. You see, I've been doing a lot of that. Whatever has happened today, I think people are going to come. Good job, man. Wanarudi. Ulikuwa live? Ulikuwa live. Akakuja akasimama hapo, ikabidi wakate. Amina Guru. Apana tokeni wote muache watu wa investigations pekee. Tukafa mireta kama nani? Kwa sasa mnatoa. Tuende ni nani? Ngo ruri hapo mtoa hiki. Kapa tu gea dikatoto adedo dede tu pia ruka no rena. Ni report. Do. Ya di. Yeah.
Mimi Chiyaba. Kama